Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto uliozuka kwenye bweni moja katika shule ya upili ya wavulana Riokindo kule Bomachoge, Borabu mwendo wa saa 2 jana usiku. Mamia wanafunzi wakiwemo watainiwa mwaka huu walilazimika kuvumilia baridi kali usiku kucha. Maafisa wa kupambana na majanga Kisii walifika kuchelewa wakati moto huo ulikuwa umesambaa na kusababisha hasara kubwa. Bweni hilo lilikuwa na wanafunzi zaidi ya 600.